Déjà de bâti. Sijaona mpuzi kama wewe. Hata binadamu hawezi kuwa mpuzi kama wewe. Nilishinda kuhimili hisia zangu. Nikajifuta na muonea huruma. Huruma? Unamwoneaje huruma binadamu? Tangu lini binadamu akaonewa huruma? Hakati kiapo alikula yeye mwenyewe. Unastahili adhabu kali. Haiwezekani ukamwonea binadamu huruma. Yeye ndo aliamua na alikuwa anataka utajiri tukampa. Kwa sisi tuhangaike tuteseke kwa ajili yake yeye? Kwa sisi tutapataje sadaka? Sasa hii kazi imeshakushinda. Uniachie mimi. Na muda huu naona wanaelekea hospitali. Niachie mwenyewe nitaifanya hii kazi. So mimi. Nini? Sisi ndo na data. Nini mzee, twende huko basi mwanangu. Lameki, twende basi. Shaua tayari hapa. Umeumba kukaa mafala mwanangu sana sana kwa vile unaonyesha kazi yako langu kama na mtu sina hata uelewe rafiki yangu na wewe. Mbona unakaa kama mafala mwanangu na rafiki yangu wewe mwanangu? Kwa
Asa. Sibao za uza. Nimeisha mimi. Vipi mzee, vipi? Toka huko tulipotoka ni unazingua zingua tu rafiki yangu. Yaani mimi nimechoka mimi jamani, mimi nimechoka. Mimi nimezidi na nyinyi. Mnatokea toka tu na wale mnatokea toka, mimi nimezidi, mimi nimechoka bwana. Lameki. Lameki bro. Unazungumza vitu gani ambavyo havina maana? Mzee, mama atakufa unajua. Ni mama yetu katuzaa unajua. Paka tumefika hapa nguko zimetuota unajua, ni mama unajua mwanangu. Kwa nguko tondoke basi mzee. Vipi unafanya vikwazo toka huko tulipotokea mzee? Sasa basi. Uchague moja. Kufa wewe au kuwashusha wa ndugu zako. Lakini mimi naona mnanionea tu. Kuna vitu vingine ni vigumu. Na maana wewe si mwanamke wewe. Na maana unajua uchungu wa mama. Mama angu huyo eti. Utakosa lazima mwanangu, unyinga unyinga, tupeleke hospitali utuache tu basi. Sihitaji kujua. Tulikupa masharti na uliyakubali. Tulikwambia usiwasaidie ndugu zako. Wewe umekiuka masharti. Ah. Ai. Ai, ai. Kada. Kada. Ai. Kada, eti, eti kada. Hai. Eh? Hai. Niko sioni eti kada. Unanifanya shindwa kufikiri ni kwani wewe ni nani? Uone vipi wakati tumetoka huko tumetoka. Rameki, mama atakufa mama. Mama atakufa, mama hali yake sio sawa sawa, wewe unafahamu. Tupeleke hospitali, tuache hospitali, mimi nitajua nitapambana naye. Tupeleke hospitali tu mzee. Mzee tupeleke hospitali tu, nifikishe pale hospitali tu, kutufikisha hospitali mimi nitajua nitafanyaje mwanangu. Usifanye hivyo. Hospitali tu mzee. Sasa chagua moja. Kuwashusha hawa kuwasaidia au kuendelea kuwa kipofu. Ah, wewe. Rafiki yangu unafanya nini? Tuondoke basi, tuondoke. Unaongea ongea kama fala, afu sio fala, yaani kama fala yani. Sasa sikia ndugu yangu. Mimi nawapenda sana. Sana zaidi ya sana. Na ndio maana mnaona nilikuwa nachukua hatua hii. Ila sasa gari imeharibika. Eh? Eh, matairi hayazunguki. Wewe shukeni. Tumetoka tumetokaje mpaka sasa hivi unasema matairi hayazunguki? Waya. Ndio maana nimesema ghafla. Piku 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 piku. Sijuki, msijuki, msijuki. Sijuki. Sijuki. Italipuka sasa gari imeharibika. Unajua mna acha masiara. Ngo ushuka ujue. Ah, bwana sio kweli ba. Tumeenda hospitali, basi hospitali. Wewe tuaje hospitali mimi nitajua. Imeharibika sasa gari. Eh, wewe unijui mimi. Aisee. Shuka bwana, nishakwambia gari sio kukaa kwani. Shuka bwana. Kiustaarabu shuka. Unavyosema tire disks zimebana zimejamu zizunguke baada ya kwenda mbele zinarudi nyuma unielewi. Sasa nasema hivi, wewe hujui uchungu wa gari. Hujui, ndio maana unabisha hujui. Shuka. Sikiza ujue mama anajua. Sikiza la mtu hapo mama anajua. Shusha basi. Mama anajua la mtu. La mtu sikiliza la mtu. Kikalia la Lameki, oya Lameki, oya Lameki. Oya, oya, oya. Ah, Lameki, Lameki. Lameki, da. Lameki, da. Lameki, rafiki yangu, Lameki. Lameki, Lameki, rafiki yangu, Lameki. Hapa utanielewa nikisema disk has rotate. Ndio unanielewa. Lameki kweli rafiki yangu, Lameki. Hivyo ndo ninavyotaka. Sasa twende. Ah, hili una roho ngumu. Sio kweli mwanangu, sio kweli. Oye, sio. Roho mwanangu, pole, ngumu, ngumu kwa nalipia, ngumu kwa nalipia. Roho mwanangu, poa na. Wale mwanangu kuzasa kupata bwana. Na kupata. Mbe kapi za kula. Wale mwanangu mimi jamani.
Vipi nyinyi, mbona mnatembea katikati ya barabara? Msada blaza, msada mgonjwa bro. Mgonjwa tampeleka hospitali pale. Mtoto anaumwa? Bro. Sasa mtoto jamani ameshindwa kumkodeka bodaboda. Bro, nauli, nauli blaza, changamoto. Saidie kaka. Hebu mwingize kwenye gari. Mwingize kwenye gari. Mwingize kwenye gari. Ngoja wasaidie. Sasa. Ni mtu anaumwa mboga basikeli. Sasa sikia. Wewe utatufuata taratibu sawa? Nakuja blaza sasa. Sio hospitali hapo mbele? Inapaja wewe hapo hapo mbele. Sasa mbona umemchelewesha hivi? Usafiri. Hey. Vipi? Sume ni request wewe au? Ndiye, nime request mimi. Sasa hivi nikajua ni network na mtandao huko sawa. Umefika saa ngapi hapa? Wewe umeni request. Mimi nimepita hapo, umesema na simu hapo. Nimekuja mpaka nimepaki hapa na kushtua. Tatizo bro, mawazo mengi. Maisha ni yale, aliacha mawazo. Kwa kweli nachanganyikiwa sasa hivi. Kichwa fuse pamoja na fuse zimechomoka tayari. Kawaida mzee, basi twende tusi lost time. Umepita hapa? Hapa hapa. Umepita hapa? Kweli nachanganyikiwa. Twende tu. Uchebe. Anko Uchebe. Tumefika mzee, mbona unalala ovyo? Tumeshafika. Hey, shakuleta tayari hapa Swahili. Dakika hizi tumefika hapa. Ah, aniabiri una makelele wewe. Kwa nini ulitaka nini? Ulitaka kufika au ulitaka tufanyaje? Dakika mbili. Hizi. Kiongozi. Wewe umeniambia nikulete same. Location unaniambia nimeshakufikisha hii hapa. Kwani shida iko wapi kiongozi? Unachonishangaza. Dakika mbili. Hizi nimefika. Mimi nimekuheshimu, nimekuaisha. Nimeona kama ni mtu ambaye una haraka, una shida na usafiri. Kule. Ulisema kichwa changu fuses zimechomoka. Hapa tumefika fikaje? Basi nikurudishe ulikotoka kwa sababu unaona nipe kwanza langu. Hapana. Kwa kunipaisha ulikonipaisha na kufika hapa sasa hivi muda huu. Umenichanganya mama. Bei gani lako? 10,000 nasoma 10,000 hapa. Hii ni chap chap. Yaani umetisha hilo. Hii ni unazijua fast jet? Nazijua. Sasa hii fast jet ya chini chini. Yaani chap kwa haraka. Hata siku nyingine ukiwa na shida unahitaji usafiri wa haraka haraka. Chukua mawasiliano yangu, rahisi sana. Umenifurahisha. Ndio kutafuta.
Nitakurequest siku nyingine. Haya. Haya boss, asante. Hakuna shida mdogo wangu. Haya. Ana za manyanyaso hizi. Kada. Pole sana. Asante mjomba. Ndio kubwa huo. Kikubwa sasa hivi ni kushukuru tu kwamba Mungu amesaidia na mama anaendelea vizuri. Sawa ndugu yangu. Alafu kingine, huyu Lameki simlaumu sana. Pengine sio yeye. Pengine ile hali ya kubadilika kiuchumi ndiyo inayomzuzua, yani kipato. Unaona? Kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu mimi Lameki hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo kabisa. Unaona bwana? Kwa hiyo hii hali ya kubadilika kiuchumi naona ndiyo hasa inayomzuzua. Na vile vile kitu kingine, dada yangu usijilaumu sana. Wanasema kuzaa sio kupata. Unaweza ukazaa ili kuondoa maradhi tu. Unaona bwana? Kwa hiyo msamee tu mwanao. Msamee tu. Haya taisha. Sawa mjomba? Mjomba shukrani sana. Mimi nafikiri nimekuelewa sana. Ndiyo. Lakini kuna kipindi najaribu kuifanya akili yangu ikubali. Nashindwa kwa sababu sijui Lameki amekutana nani. Huyu ni mama. Ni mzazi. Ili kwa huruma kidogo tu basi kama una saa. Lameki. Anko sawa. Mimi nashukuru kwa kumpa mama huduma ya kwanza hii, ana afadhali. Kidogo moyo wangu umepoa. Asante sana, asante sana. Poleni sana. Asante sana. Poleni sana. Asante. Lakini nilikuwa nataka niulize. Mnakaa hapa hadi lini? Unajua kwa sababu sasa hivi dadangu hali yake sio nzuri. Unaona? Kwa hiyo nyie mtaendelea tu kukaa hapa mpaka hapo hali itapokuwa imetengemaa. Si ndio? Si ndio? Si ndio mke wangu? Naona. Kwa hiyo haina shida. Haina shida. Mpaka hali itapokaa vizuri basi tutajua mambo mengine yanaenda. Mama. Mama. Mwanangu Lameki. Tulia mama hapo. Mama, nimekaa nimefikiria sana kwa akili zangu timamu. Lakini sijapata majibu. Naona kabisa wewe utanisumbua. Yaani kwa ugonjwa wako huo wewe sio kupona leo wala kesho. Yaani ugonjwa wako nimeangalia kufa haufi, kupona hauponi. Kinachobakia ni usumbufu. Sasa tutanyimana amani kwenye haya maisha. Kwa hiyo basi mimi nimeamua nikutangulize. Kwa akili zangu timamu kabisa utangulie kwenda hela madukani. Tutakutana hapo baadaye. Kwa hiyo jiandae, hii ni safari ya kwenda ahela madukani.